Mimi nilikuwa na miaka 42 kwenye ndoa. I'll get you home. When you are tired. Maisha sio lami. Barabara ya lami ambayo haina mabonde wala nini. Maisha ndio yanayaendi hivyo. Mara kutakuwa na potholes, mara nyingine kutakuwa na jiwe pembeni na kanyaga, unaweza kudondoka, lakini mwenzako atakuwa samehane, na pale yanapotokea magumu na mabaya samehe. Love your spouse, forgive and forget.